Tuelekee Baringo sasa, ambapo idara ya mahakama inayoshughulika na kesi kuhusu ardhi ikiongozwa na jaji Anthony Ombwanyo wa mahakama ya Eldoret ilizuru shule ya msingi kunradhi ya Kaplop iliyoko Baringo ya Kati kubaini ukweli kuhusu utata wa shamba la shule hiyo. Inadaiwa kuwa familia moja ililipwa ili kuiachia shule hiyo ardhi mwaka 1987, na kisha baadaye familia hiyo ikakataa kuhamia Kitale ambapo walifidiwa shamba lingine. From the 20th, what do you say? We were on the process of upgrading. It was a preschool. That is where the family objected now. They say that they donated as a nursery school, but not a primary school. So that you can know, somebody has been given land elsewhere and he doesn't want to surrender this one. So what do we do with that? The issue that should be taken up is the violence on the land. Atakani mtu apige mwingine kwa shamba. Kama kuna shida unarudi kotini. Na kama kuna order imesema usitumie shamba, inamaanisha usitumie shamba. Kama inasema utumie pande nyingine, mwingine atumie pande nyingine, inakuwa hivyo.